Safi bwana, ni aje, mambo vipi? Mimi natumai uko vizuri sana popote pale unanisikiliza. Hii hapa ni Havana TV, Havana News ipo on air. Jamani, kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, mimi nakuomba tu kitu kimoja, jiunge na familia hii hapa. Ni rahisi cha kufanya, wewe subscribe tu, alafu mengi zaidi yatafuata. Na kumbuka ukisubscribe utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Straight kabisa, inabidi nikupeleke Kilifi huko Mavueni kwa mtumishi Pastor Ezekiel. Au nyinyi mnamuita nani jamani? Okay, Pastor Ezekiel Odero. Sasa ni wiki sasa hivi tunazungumzia account zake kufungiwa na serikali, na serikali walitoa sababu yao ya kuzifunga hizo accounts za benki au so bwana. Ikawa nasema kwamba walikuwa wanafanya uchunguzi, kwa sababu bwana inaonekana Ezekiel alikuwa na hela nyingi sana. Sasa watu walikuwa wanashindwa kuelewa, hasa hawa serikali au hii serikali, kwamba inakuwaje, kwani anatoa wapi hela kiasi hicho. Lakini ndio hivyo, leo kabisa mahakama imetoa amri ya kufunguliwa kwa akaunti za huyu mwinjilisti Ezekiel Odero wa kanisa la New Life huko Mavueni Kilifi. Ni furaha yake najua sasa hivi, kwa sababu ni muda mrefu bwana amekuwa akiwaomba, inakuwaje bwana, mniruhusu hata nitoa hata milioni 50 hivi, nione namna ambavyo wanafunzi watakaa darasani, namna ambavyo wanafunzi watavaa na nini na mambo kama, unajua ana shule. So mwisho siku kama ana shule, then inamaanisha ana spend hela fulani kwa ajili ya shughuli za shule kuendelea. Lakini pia ana kanisa kubwa sana, alafu pale pia kuna wafanyikazi ambao wanalipwa, unanipata. So unakuta kwamba mashughuli zikiwa nyingi hivyo, hela zinahitajika. Sasa serikali kufunga akaunti zake, basi ndo kabisa matatizo yalianzia hapo. Lakini sasa hivi najua ni furaha kwa kweli kwa wafuasi wa Ezekiel, Ezekiel mwenyewe, lakini pia vile vile na wafanyikazi wake. Wacha tuone itakuwaje, kwaje, uchunguzi bado unaendelea. So tunasubiri kutoka kwa DCI ni kitu kipi ambacho wamekipata, kwa sababu mwinjilisti alikuwa anahusishwa na mauaji ambayo yalionekana kule Shakahola. Yanatisha kweli kweli, kwani siku hizi hawatupei watu ambao wamefukuliwa au mili ambayo imefukuliwa au inakwaje, au walichoka kutuambia, aina noma. So wewe usikae mbali mbali sana hivyo, hakikisha kwamba unaendelea kufuatilia Havana TV, kwa sababu I think hapa ndio utakuwa unapata hizi updates kwa njia, lakini pia vile vile muda ambao unatakikana. Bwana, kwa heri, tuonane, lakini comment yako niachie hapa chini kwenye sehemu ya comment, alafu kila kitu kitakaa vizuri sana. Bye bye.